Naam, sasa hivi kuna swala ambalo limejitokeza, nalo ni kwamba majaji wakifikia umri wa miaka 70 basi wastaafu. Na je, wewe unasemaje? Ndilo swali tulokuuliza siku ya leo. Tunasubiri ujumbe wako uweze kuchangia kwenye ana kwa ana. Lakini kwanza tumsikie mwenyekiti wa chama cha wanasheria humu nchini, wao wana mtazamo gani kuhusiana na swala zima la umri wa majaji kustaafu. The directive may have been issued as a cautionary measure to forestall any likely constitutional crisis that may arise as a result of the judges serving beyond their mandatory age of 70 years, the same as a potential to affect the dispensation of justice in the Supreme Court, Court of Appeal and the High Court, because the judges will be restrained now from hearing cases on attaining 70 years. The Chief Justice and the Judicial Service Commission should take up this issue as an issue of great public interest and get our issue directions or directives to a bench of judges to sit on a daily basis, hear the dispute, which zeroes in on the question of 74 and 70, and make a determination even within 1 month, and will have brought this thing to a close. Naam, ni kauli hiyo ya mwenyekiti wa chama cha wanasheria humu nchini. Tukija kwenye ujumbe kwa mfupi, baadhi tayari wameshatujibu. David Mogaka akiwa Badogo anasema hawa wastaafu hawa ni wastaafu, kwani tuko na Wakenya wengi wanaoweza kufanya kazi. Hawa wameshazeeka, vijana wapate kazi. Ni kitu gani wataongeza Kenya hii ambacho watakuwa hawajakifanya mpaka wakitimiza miaka 70? Na Steven Shambiro Balak kutoka Kibuochi, Bungoma County anasema wakiongeza muda kazini, vijana tutatoa wapi riziki? Tunajua kwamba Kenya ni nchi pekee ambapo unaweza kustaafu na kisha ukapewa kazi tena. David Ogeto Nyabera anasema waongezewe miaka 2, na Chris Mwex anasema wastaafu ndio wengine nao wapate nafasi waandikwe. Sonia Julie anasema waongezewe kwa sababu wana uzoefu. Na pia bwana huyu Kanda Chebelet Stanley anasema kwamba hawa majaji wanapaswa kuondoka afisini, wape nafasi majaji wengine ambao ni vijana zaidi na waweze kufanya kazi katika sekta hiyo. Wanaeleza kwamba katiba imeshaeleza bayana kitu kipi kinafuata kufuatwa kuhusiana na umri wa majaji kustaafu. Dan Collins anasema wastaafu wawepishe na wengine. Ni ujumbe mfupi kutoka kwa baadhi yenu ambao wamechangia kwenye mjadala wa leo. Tunakuuliza, je, unadhani waongezewe muda baada ya kutimiza miaka 70 au la? Na Goligota Patwo anasema waongezewe muda, wazidi kula pesa ya serikali. Na Muriga Nengo anasema wastaafu ili wengine wapate kazi. Ni baadhi ya ujumbe mfupi ambao mmeweza kututumia. Na je, tukitathmini hali halisi, je, katiba na sheria inasemaje katika Jumuiya ya Afrika Mashariki mintarafu umri wa majaji wa kustaafu? Na nchini Tanzania majaji wanapaswa kustaafu wanapotimiza umri wa miaka 60 hadi 65. Hata hivyo rais anaweza kuongeza muda maalum na akapewa miradi maalum ya kuhudumu ili aweze kuendelea kuwa jaji katika nchi hiyo. Na vigezo vya kuwa jaji, je, ni vipi nchini Tanzania? Ili kuweza kuwa jaji lazima uwe na shahada ya kwanza ya sheria, na pia uwe na tume ya idara ya mahakama iwe imekuidhinisha, imekufanyia ukaguzi na uweze kuhudumu ndio uweze kuhudumu. Na pia rais lazima ashirikiane na tume ya idara ya mahakama katika uteuzi wa majaji nchini Tanzania, jambo ambalo ni tofauti na nchi ya hapa Kenya. Kwa Kenya, tume ya idara ya mahakama inapaswa ndiyo inayoamua majaji watakaoteuliwa, kisha kunakuwa na ushindani na utendaji wa hali ya juu kuhusiana na uteuzi huu wa majaji, lakini rais yeye ni mwangalizi tu wa swala zima hili la
la kuteua majaji. Yeye hashiriki moja kwa moja, maana tume ya idara ya mahakama ndio inayopewa wajibu huo wa kutoa swala zima la kuendelea kuwateua majaji. Na tume ya idara ya mahakama ina wanachama 11, wanasheria wa ngazi ya juu walio na haiba ya juu ambao ndio wanaoweza kushiriki katika swala zima. Nchini Uganda, majaji wanapaswa kustaafu wakiwa na miaka 70, na pendekezo limeshawasilishwa la kuongeza muda ili waweze kuendelea kuwa kazini hadi kufikia miaka 75. Na pia jaji ambaye anaweza kuhudumu kwenye mahakama kuu anapaswa kuwa ongezewe muda aweze kuhudumu hadi miaka 70, manake kwa sasa anaruhusiwa kuhudumu hadi miaka 65 pekee, na pendekezo limeshawasilishwa la kutaka aweze kustaafu akiwa na miaka 70. Hivyo ndivyo mambo yalivyo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, ukizingatia umri wa kustaafu wa majaji katika nchi za Kenya, Uganda na Tanzania, na ndivyo mambo yanavyokuwa kwa sasa, ili tuweze kujua jinsi mambo yatakavyoendelea. Na ili kuweza kuendelea na mjadala huu, basi tutakumbusha tu kwamba kuna swala zima la ukaguzi wa majaji na mahakimu ambalo limekuwa likiendelea. Ukaguzi huu unatazamiwa kukamilika wiki ijayo, mwendo wa katikati ya mwezi hivi. Lakini basi, je, shughuli nzima inavyoendelea? Baadhi ya majaji wamekosoa ile tathmini ya bodi ya kuwakagua na kuwatathmini majaji na mahakimu, na mwenyekiti wa bodi hiyo Sharad Rao hivi ndivyo anavyosema kuhusiana na tathmini yao, na kwamba wanatoa uamuzi wao baada ya kutizama vigezo vingi, na hii ndio kauli yake. But once we pronounce a judge or a magistrate as unsatisfactory, unsuitable, he is deemed to have vacated office, subject only to the review, and that review is only to the board and not to the High Court. But you will remember that despite the specific constitutional provision to that effect, some of the judges, not some, but all of the judges who were found unsuitable sought orders from the court, saying that the court had supervisory jurisdiction over the board, and in the process that continued over a period of time, because that judgment, which was against the board, holding that the High Court did indeed have supervisory jurisdiction. Naam, ndiyo kauli hiyo ya mwenyekiti wa bodi ya kuwakagua na kuwatathmini majaji na mahakimu Sharad Rao, akielezea jinsi wanavyofikia mchakato huo na jinsi wanavyoamua. Je, ni nani anapaswa kuambiwa aende nyumbani, kufukuzwa kazini kwa sababu utendaji wake hauridhishi kwa njia moja au nyingine? Nchini Rwanda, chama cha Rwanda Patriotic Front RPF na baadhi ya wakazi wanataka kura ya maoni kufanywa nchini humo ili kubadilisha katiba na kuondoa kizingiti cha muhula wa rais ili kumruhusu Rais Paul Kagame kuwania tena. What you have in Burundi is a president who wants to stay in power against large numbers of his countrymen and women who are saying, no, we don't want you to stay. In Rwanda, you have a president who says, guys, I'm open to staying or not staying, but I'm not persuaded by the argument of staying. But those of you who want me to stay, you convince me. And you see people carrying boxfuls of petitions to Parliament, to petition Parliament. You hear people writing personal memos, sending them to Parliament. You hear different organizations doing the same thing. The two contexts are very different. Na sio chama kuu cha RPF pekee, vyama vingine vya upinzani kikiwemo chama cha Social Democratic Party PSD vinataka katiba irekebishwe. Bunge la kitaifa linafaa kujadiliana Jumatatu hii iwapo litapitisha mswada wa kuondoa kifungu hicho au kisalie. We believe that the people should fix the term limit. If these people the members of PSD believe that they should keep the same leaders, they should be allowed to do so. And that would also apply for the country. If we need a leader, if the population needs to keep the same leader, they should be allowed to do so. And that's democracy. We don't believe that the term limit should be fixed by a group of people.
it should be fixed by the wish of the population. Chama hicho tayari kimepitisha mwafaka wa kuondoa kikwazo cha hatamu katika chama cha PSD na kurai wananchi wa Rwanda kuondoa kipengele cha kikwazo cha hatamu ya rais. Hata hivyo, kulingana na baadhi, hakuna vyama vya upinzani kama vile wengi wanavyovifahamu. I personally don't believe at all that PSD is an opposition party. I actually don't think that there is an opposition party in this country except the Green Party, Rwanda's youngest party. You have a political system in Rwanda where several parties are included in government, and PSD is one of them. So there is a power sharing in Rwanda, where the RPF, which is the largest party, most powerful, richest, most organized, shares power and responsibility with smaller parties that subscribe to its vision of the kind of Rwanda it wants to build. And PSD and PL and the others that are in government share the RPF's vision. Hata hivyo, Rais Kagame ambaye aliingia uongozini mwaka 2000 hajasema rasmi iwapo angetaka kuwania kwa mara ya tatu, akisema kuwa hajashawishiwa vya kutosha na uamuzi huo wa wananchi. Hata hivyo, baadhi wangemtaka rais kutowania tena kwa mara ya tatu. And they give all kinds of reasons. One of them being that the term limits haven't been tested, that they should be given time to be tested. There are those who say that they think that President Kagame should preserve his reputation by not staying around. Upinzani nchini Rwanda umewasilisha kesi mahakamani kupinga pendekezo la kukiondoa kipengee cha kikwazo cha muda wa rais kuhudumu mahakamani. Wiki chache zilizopita, Wanyarwanda walianzisha mchakato wa kukibadili kipengee hicho ili kuweza kuondoa vikwazo kwa rais kuhudumu madarakani. Kwa sasa katiba ya Rwanda inamruhusu rais kuhudumu kwa mihula miwili pekee madarakani. Dhamira sasa ni kumpa fursa Rais Paul Kagame kuwania muhula mwingine wa uongozi. Je, mchakato huu unachukuliwa vipi na wataalamu wa haki na sheria wa Rwanda? Martin Ngoga ni mwendesha mashtaka wa zamani katika mahakama iliyoko Arusha kwa ajili ya Rwanda ICTR. Nilipata fursa kuzungumza naye kwa muda. Katika wiki chache zilizopita, wabunge wa Rwanda walianzisha mchakato wa kutaka kuondoa vikwazo kwa muda wa rais kuhudumu madarakani, na wengi wakaonekana kwamba wanaridhia kufutilia mbali ule muda wa kuhudumu kwa rais kuhudumu madarakani bila vikwazo vyovyote. Tuelewe vipi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki tukiwa tunaanza kubadili katiba ili iweze kuruhusu michakato aina hii? Ni mchakato unaendelea, ni process inaendelea. Kulikuwa na wananchi zaidi ya milioni 3 ambao waliomba bunge libadilishe kipengele cha katiba ambacho kinaweka ukomo wa uongozi kwa rais wa jamhuri. Bunge liliridhia ombi la wananchi na likafanya majadiliano na wananchi wenyewe, consultations. Sasa hivi imetungwa sheria ya kuunda tume commission ya kubadilisha katiba. Sina hakika kama wajumbe wameshateuliwa, lakini nafikiri watateuliwa. Kwa hiyo ni process inaendelea, na ni process ambayo kwa kiwango kikubwa wananchi wanaikubali. Lakini vile vile hakuna tatizo kwa yeyote yule ambaye hakubaliana na huo utaratibu. Mwisho wa yote wengi wataamua nini kifanyike kwa maslahi ya nchi na kwa maslahi ya walio wengi. Nafikiri wale ambao wanaomba kwamba hicho kipengele cha katiba kibadilishwe ili kuondoa ukomo wa uongozi wa rais, wanasukumwa zaidi na maendeleo ambayo yapo. Hilo ni moja. Juhudi ambazo zimekuwepo za kuijenga Rwanda mpya baada ya genocide, na sitapata neno sahihi la Kiswahili, lakini unique context. Rwanda ina uhalisia wake ambao hatudhani kama upo kwa nchi zingine. Tunajali misingi ya demokrasia, tunajali haki ya kila mtu kushiriki katika uongozi, lakini vile vile tunazingatia kwamba tuna matatizo ambayo ni particular, ambayo ni maalum, yapo kwa ndani ya nchi yetu kutokana na historia ambayo tumeipitia, ambayo lazima yazingatiwe tunapojadili mustakabali wa nchi yetu. Kwa hiyo hayo yote ndiyo yatazingatiwa na kufikia uamuzi sahihi, na tutaendelea kufanya hivyo ili kuijenga Rwanda mpya na kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Tuegemee sasa swala la haki. Umekuwa mwendesha mashtaka mkuu katika mahakama ya ICTR ya Arusha. Je, mpaka sasa katika juhudi za kumtimizia haki Mnyarwanda wa kawaida, hasa wahanga wa mauaji ya mwaka 1994, unaweza kusema hatua gani zimepigwa mpaka sasa? Tumejitahidi kwa kiwango kikubwa
kushughulikia kesi nyingi tulizokuwa nazo tangu mwaka 94. Nilipoingia mimi katika ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu, kulikuwa na kesi zaidi ya milioni moja. Baadaye zikaongezeka zikawa kama milioni 3. Hizo zisingeweza kushughulikiwa kwa namna yoyote bila kuwa na ubunifu wa hali ya juu. Kwa hiyo tulijitahidi tukaweka utaratibu wa gachacha, zile mahakama za wananchi, na kwa kiwango kikubwa hilo tatizo tumelishughulikia. Lakini bado vile vile kazi ipo, hasa nje ya nchi. Washiriki wakubwa wa mauaji ya genocide waliokuwa katika ngazi za uongozi walikimbia Rwanda, hawako Rwanda, hawakushughulikiwa na mahakama za gachacha na hawakushughulikiwa na mahakama za kawaida, na mahakama ya kimataifa sasa hivi inafunga milango yake. Kwa hiyo bado ipo kazi kwa wale ambao wamebaki katika system ya justice kuendelea kuwatafuta hao. Miaka 60 baada ya mauaji yaliyofanywa na Wanazi, washiriki wao mauaji bado wanatafutwa. Sisi ni miaka 21 tu imepita, kwa hiyo lazima tuendelee kuwatafuta mpaka kadiri tunavyoweza. Kuna wasiwasi kwamba mahakama ya ICTR imetumia hela nyingi na mpaka sasa ni watu wachache sana ambao wametiwa hatiani na badala yake zinasifika mahakama za gachacha. Je, mahakama za gachacha na utangamano na maridhiano katika jamii mpaka sasa tuko katika hali gani? Mimi nafikiri kwa kiwango kikubwa sana huu mfumo wa mahakama za gachacha umefanikiwa. Kwa sababu lazima uelewe hali halisi ya Rwanda. Walioshiriki mauaji na waliofanyiwa mauaji wanaishi pamoja. Hakuna vijiji au mikoa kwa kabila fulani au kabila fulani, wananchi wako pamoja. Kwa hiyo tumefanya juhudi za kumaliza migogoro kati ya hawa wananchi. Wale ambao walitakiwa waadhibiwe waliadhibiwa. Wale ambao walitakiwa warejeshe mali za wananchi walizoziharibu wamerejesha. Wale ambao hawajarejesha bado juhudi zinaendelea. Lengo kubwa ni kuweka mambo mawili kwenye balance. Tufanye haki, justice, lakini vile vile tu promote reconciliation. Moja wapo likiacha nyuma hatutafanikiwa. Kwa hiyo hizo ndizo juhudi tunazozifanya. Kwa kiwango kikubwa tumefanikiwa. Lakini bado kazi ipo, bado tuna ideology ya genocide ambayo haiko tu ndani ya Rwanda, lakini vile vile hata nje ya Rwanda ipo, ambayo inaendelezwa na wale walioshiriki mauaji ambao hawajafikishwa mbele ya sheria. Kwa hiyo hata siku moja hatuwezi tukafikiri kwamba hilo tatizo limekwisha, lakini kwa kiwango kikubwa tumelishughulikia. Rwanda inasifika kwamba iko mstari wa mbele ukizingatia idadi ya wanawake walioko uongozini na bungeni kwa jumla. Je, Jumuiya ya Afrika Mashariki ijifunze kipi kuhusiana na hali hii? Mimi nafikiri swala la kuwahusisha wanawake kwa kiwango kikubwa ni swala ambalo sasa hivi haliepukiki. Na swala la kuacha wanawake nyuma katika mipango ya maendeleo limepitwa na wakati. Kwanza ni haki yao, pili ni wao ndio wengi zaidi katika population katika Afrika Mashariki na kwingineko naamini. Na kwa kipindi ambacho tumekuwa tukitekeleza hizi juhudi za kuwahusisha wanawake kwa wingi zaidi katika ngazi mbalimbali za maamuzi na katika ngazi mbalimbali za mipango ya maendeleo, imeonekana kwamba ni jambo zuri tu, kwa sababu wanaweza na matokeo ni mazuri yanaonekana. Ingekuwa vizuri kama tungeanza hizi juhudi mapema zaidi. Kwa hiyo nafikiri ni swala ambalo haliwezi kuepukika tena, na haiwezekani kwamba tuwe na mpango wote sasa hivi ambao hauwahusishi wanawake. Teknolojia ni chachu ya maendeleo. Je, mpaka sasa Rwanda inaweza kutazamika kama kioo ama kitovu cha teknolojia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki? Zipo juhudi zinafanyika kuweka infrastructure, kuweka mtandao wa kutosha, kutekeleza policies za technology ambazo tunaamini kwamba Rwanda haina malighafi, haina maliasili nyingi. Hatuna maliasili nyingi, tunataka tuwekeze kwa watu wetu. Na hatuwezi tukawekeza kwa watu wetu bila kuwapa uelewa wa kutosha unaotokana na teknolojia. Na wengi kati ya wananchi wetu ni vijana ambao kujifunza ni rahisi na kuendelea kwa speed inayotakiwa ni rahisi vile vile. Kwa hiyo zipo juhudi zinafanyika, lakini lazima siku zote tusisitize kwamba changamoto bado ni nyingi pia.
Ni hayo tu basi tuweza kuangazia katika siku ya leo. Shukran sana mjiunga nasi waliotumia ujumbe mfupi, asante sana. Leo tumejadili swala zima, tumeweza kuangazia swala zima la majaji, utendaji wao na muda wa kustaafu, umri mzima wa kustaafu. Asante sana, mimi ni Thelma Mwazaya, kwaheri.